Hujambo na karibu kwenye hafla ya kimataifa ya utangamano wa familia. Tunafurahi kuwa unatazama hii video. Leo tutaangazia mada matatu. Kwanza tutajifunza jinsi ya kutumia ukurasa wa wavuti wa mzazi. Hii ni rasilimali muhimu mtandaoni ya kufuatilia masomo ya mwanafunzi wako. Kisha tutaelewa jinsi wanafunzi wako wanakuja kuelewa lugha ya Kiingereza shuleni. Mwishowe tutachunguza shughuli mbalimbali za kumsaidia mwanafunzi wako aendelee kujifunza na kufurahia wakati wa likizo ya msimu wa kiangazi. Kwenye video ifuatayo, tutaangalia kwa pamoja vile unaweza kutumia Parent Portal ukipitia mtandao wa internet wa shule za serikali za mji wa Aurora Public Schools, ili kuangalia vile mtoto wako anahudhuria masomo yake na ujionee alama zake au anavyofanya kwenye masomo yake, na kama huwa anafanya kazi zote anazopewa na walimu wake. Tumia mtandao wa internet kupitia aurorak12.org ili uweze kufikia Parent Portal ya shule za serikali za mji wa Aurora Public Schools. Bonyeza sehemu imeandikwa Parents. Bonyeza tena sehemu imeandikwa Parent Portal. Utaona sehemu yenye njia ya maandishi ya rangi ya blue. Bonyeza hapo na utaingia APS Parent Portal. Kwenye sehemu itakayotokea, bonyeza Parent. Halafu utaona sehemu nyingine inakuomba kujaza username na password yako ili uweze kuingia ndani. Ukishaingia, bonyeza sehemu imeandikwa Attendance upande wa kushoto. Baada ya hapo, utaona sehemu inayokuonyesha ni jinsi gani mwanafunzi wako amekuwa anahudhuria masomo yake. Ukitaka kuangalia kila muhula au trimestre, bonyeza Q1, Q2, Q3, Q4 au Q1, Q2, Q3 na Q4. Kwenye maelezo ya ukurasa huu au peji hii, bonyeza somo unalolitaka. Utapita unaona vile amekuwa anahudhuria masomo au somo fulani na siku gani hakuhudhuria somo hilo, na kama pia aliomba ruhusa au hakuomba. Ukitaka kuanza mwanzo au kurudi nyuma, bonyeza sehemu imeandikwa Back. Kama una watoto zaidi ya mmoja wa shule, unaweza kuchagua yule mtoto unayemtaka kuangalia kwa kubonyeza kamkuki hapo juu upande wa kulia. Utapita unaona sehemu yenye majina. Unaombwa kuchagua mtoto unayemtaka. Kuangalia vile mtoto wako anafanya kazi anazopewa na walimu wake, bonyeza sehemu imeandikwa Assignments upande wa kushoto. Utapita unaletewa kazi zote alizopewa na walimu na walizotaka azifanye, na majina walimu wake na masomo wanayomfundisha na alama walizompa. Kwa juu unaweza kubonyeza sehemu pameandikwa Missing ili uone ni kazi gani mtoto wako alipewa na walimu na kuzifanya. Kama unataka kuziona alama mwanafunzi wako alizopewa na walimu wake, bonyeza sehemu imeandikwa Grades upande wa kushoto. Ukurasa au peji itafunguka yenye alama mwanafunzi wako alizopewa na walimu wake kwenye muhula ambao unaendelea. Unaweza pia kuangalia
muhula au trimestri kulingana na chaguo lako kwa kubonyeza sehemu husika upande wa juu, Q1, Q2, Q3 au Q4. Unaweza pia kubonyeza sehemu imeandikwa all terms ili uone mihula yote au trimestri zote kwa pamoja. Unaweza kubonyeza kwenye jina la somo ili upate maelezo kuhusu alama alizopewa na mwalimu wake kwa kila somo husika. Ukibonyeza sehemu imeandikwa course info, kumaanisha taarifa juu ya somo fulani, utaona jina la mwalimu wa somo hili na email yake. Kama umemaliza, bonyeza kwenye sehemu ya kulia mahali pameandikwa log out. Basi hivi ndivyo unaweza kuitumia parent portal ya shule za serikali za mji wa Aurora Public Schools, na utaweza kumfuatilia kwa karibu mtoto wako vile anavyohudhuria masomo yake na kuona kama anafanya kazi anazopewa na walimu wake na kujua juu ya alama. Hebu tuangazie jinsi wanafunzi wanavyojifunza Kiingereza shuleni na mitihani wanayoifanya ili kuonyesha kuelewa kwao kwa Kiingereza. Wakati wanafunzi wanapoanza shule, wanafanya mtihani unaoitwa Reader Screener. Mtihani huu unachunguza ustadi wa kila mwanafunzi wa Kiingereza katika kusoma, kuandika, kuzungumza na kusikiliza. Matokeo husaidia shule kuweka mwanafunzi katika darasa linalofaa la Kiingereza kulingana na kiwango chao. Walimu hutumia matokeo ya mtihani huu kuelewa uwezo wa kila mwanafunzi na nyanza ambazo wanafunzi wanahitaji usaidizi zaidi. Wanafunzi hufanya hii mtihani mara moja tu. Kila mwaka, wanafunzi watafanya mtihani unaoitwa Access. Kama ilivyo na Reader Screener, mtihani huu huchunguza ustadi wa kila mwanafunzi katika kusoma, kuandika, kusikiliza na kuzungumza. Unazingatia lugha ambayo wanafunzi wanahitaji kutumia shuleni kuelezea mawazo yao na kuzungumza kuhusu mambo wanayofahamu. Wanafunzi hufanya mtihani wa Access kila mwaka katika mwezi wa Januari au Februari. Mtihani huu huchukua muda wa masaa 3. Shule zitatumia matokeo kujua njia bora ya kufunza Kiingereza kwa wanafunzi kwa mwaka unaofuata. Wanatumia matokeo pia kutambua nyanza ambazo wanafunzi wanahitaji usaidizi zaidi katika kuelewa Kiingereza. Wanafunzi wanawekwa katika madarasa ya Kiingereza kulingana na kiwango cha daraja na kiwango chao cha lugha ya Kiingereza. Maudhui katika madarasa ya Kiingereza yanalenga misamiati ya kuelewa sentensi za Kiingereza na kuwasiliana na wengine. Masomo ya wanafunzi wa Kiingereza katika darasa hili yameundwa kuwa muhimu katika hali ya kijamii na kwa kuelewa na kuwasiliana katika madarasa mengine yote. Wanafunzi wa shule ya msingi wanasoma katika darasa la Kiingereza kwa dakika 40 kila siku. Na wanafunzi wa shule ya kati na sekondari wanasoma katika darasa la Kiingereza kwa dakika 45 au zaidi kwa siku. Madarasa ya Kiingereza yanajumuisha kiwango cha juu cha maangiliano ambapo wanafunzi hutumia muda mwingi kuzungumza na kusikiliza. Hebu tutazame darasa la Kiingereza likiendelea. Do elephants have? Elephants have mouth to help them. Try that again. Oh, what do I need to use? The A. A, okay. Elephants have a mouth to help them make sounds. Thank you. Your turn. What body parts do elephants have? What body parts do elephants have? Elephants have 8 And then hold up your chin so we can see it. What body parts do elephants have? Elephants have
feet and stand to help them feel. Do we just use this when we're talking about plants or elephants? No, you can use this for describing anything, okay? Inasaidia sana wanafunzi kufanya mazoezi ya Kiingereza kwa siku yao yote. Hata ikiwa hauelewi Kiingereza, kuna njia kadhaa ambazo unaweza kumuhimizi mwanafunzi wako afanye mazoezi ya Kiingereza nyumbani. Muombe akusimulie hadithi za ukweli na za kudhania kwa Kiingereza. Anaweza kukueleza kuhusu matukio ya sasa au mambo yaliyotokea wakati wa siku ya shule. Muombe mwanafunzi wako akusomee kwa Kiingereza. Anaweza kuandika, kuchora au kuelezea sehemu anazopenda za hadithi. Hata akifanya makosa, inasaidia wanafunzi kujifunza Kiingereza nyumbani. Wakati huo huo, ni muhimu sana kwa mwanafunzi wako kudumisha ufasaha katika lugha yake au lugha zake za asili. Kwa hivyo, kufanya mazoezi ya Kiingereza ni shughuli nzuri ya kuimarisha mawasiliano yako, sio kuchukua nafasi ya mawasiliano katika lugha yako ya asili. Mnaweza kusoma vitabu na watoto wenu na kuambia historia juu ya mambo yaliyopita. Ikiwa huwezi kusoma vitabu, basi tumia maktaba ya shule za umma za Aurora kupitia mtandao wa internet au sikiliza sauti za YouTube kama njia mojawapo ya kusoma vitabu. Watoto pia wanafurahi wakati wazazi wao wanawazungumzia juu ya mila zao na desturi na kule wanakotoka. Ni jambo la faida sana kwa watoto. Watoto ni wabunifu. Aquí estaba saltando, ¿ves que mis antenitas son como la ladybug? Sí. Wanaweza pia hata kuigiza mtu au jambo fulani linalowapendeza. Ni faida pia kwa watoto kujifunza maarifa mapya. Kwa sababu huwaongezea uwezo kwenye ujuzi mbalimbali. Wakati mwingine familia hucheza kwa pamoja. Kwa mfano, wamoja hucheza karata. Hili linaweza kuwasaidia watoto kwa upande wa hesabu. 6 minus 8. 0. I did it first. It's the same. So everyone gets points. Yay. Kufanya kazi fulani kwa pamoja pia huwawezesha watoto kuwajibika na kujitegemea kikazi kwenye maisha ya baadaye. Vile vile watoto wanaweza kujifunza upishi, ila muwe makini wasije wakapatwa na ajali yoyote. Wanapofanya uchoraji, inaweza kuwaletea ujuzi kwenye mambo ya sanaa. Wanapochora chini kwenye sehemu zinazopitwa na watu, pia kuwa na visanduku vyao kama sehemu wanaiweka kazi zao, au wanapozunguka mitaani karibu na nyumbani kwao, inatuonyesha uwezo wa watoto wetu. This is the dining table to eat stuff and this is my pond. Kama mnaweza kuvaa barakoa kwa ajili ya kufunika midomo na pua ili kujikinga na ugonjwa, watoto wanafurahia sana kuyaona mazingira ya nje. Wanaweza kuendesha baiskeli zao, kutembea kwa mguu, na wakiyaona mambo yanayovutia, wanajaribu kuyachora. Watoto pia hupanga vizuri vitu vyao wanavyovitumia kucheza. Huu uwezo wao unawaletea ujuzi wa hesabu na sayansi. How about you, Maggie Man? I have What are you collecting? rocks. How many? Sasa basi, nina imani kwamba video hii
itakupa mwanzo mzuri mnapoanza mapumziko yenu. Asanteni sana. Asante kwa kujiunga nasi kwa muda hii. Tutawasiliana nawe hivi karibuni. Tafadhali kuwa tayari kujibu maswali haya. Kwanza, ni nini kilikuwa muhimu katika mada hii? Pili, una maswali gani? Je, ungependa kujifunza nini zaidi? Na mwishowe, unahitaji usaidizi gani kuanzia sasa? Ikiwa unahitaji kuwasiliana nasi, nambari yetu ya simu ni 303-344-8060. Kiendelezi 29036. Tovuti yetu ni welcomecenter.aurorarack12.org. Na anwani yetu ya barua pepe ni rplee@aurorak12.org. Unaweza pia kuangalia tovuti na rasilimali muhimu katika tovuti kuu ya APS katika aurora12.org na maelezo muhimu ya mzazi wa APS kwenye parentplaybook.aurorak12.org. Tunapowasiliana nawe, tutapanga pia wakati ili uje kwenye kituo cha wageni kuchukua rasilimali muhimu kama vile seti za shughuli, mavazi, viatu na mahitaji mengine. Asanti na uwe na siku njema.